Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Mtangazaji maarufu wa Citizen TV aliyeweza kutoweka ghafla miaka mitano iliyopita hatimaye ameweza kurejea tena leo hii katika runinga zenu. Nafahamu unajiuliza maswali mengi, je, ni nani mtangazaji huyu na kwa nini alitoweka ghafla kwenye screens? Okay, ungana nami hadi mwisho niweze kukupa uhondo wote. Na kama ni mara yako ya kwanza kupatana na YouTube channel hii, basi naomba uchukue sekunde ya moja au mbili kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification ili uweze kupata taarifa nyingine nyingi zaidi. Mpenzi mtazamaji, mtangazaji Janet Mbugua amerejea kwenye Citizen TV kwa ajili ya season 2 ya The Rewrite Her Story Show. Kipindi hicho kinaangazia gender equality na mambo ambayo yanawakumba watoto pamoja na charity organization yake inayoitwa Inua Dada pamoja na Plan International. Kipindi hiki kitakuwa kinatokea kila Jumapili saa 12 jioni. Janet Mbugua aliweza kuelezea zaidi kwa sema maneno haya: "This is Rewriting Her Story Season 2. We will be coming to you from different regions in the country, Homa Bay, Tana River, Kwale and more, pushing for gender equality, insisting on child protection so that our children are able to grow in a safe and conducive environment." Alizidi na kusema haya: "Allowing them to tell their stories without having to rewrite them. Join me every Sunday on Citizen TV at 6 p.m. Janet Mbugua amerejea kwenye televisheni miaka 5 baada ya kuondoka ili kushughulika na foundation yake ambayo ameitumia kupromote gender equality pamoja na female mentorship. Foundation hiyo ni Inua Dada. Janet Mbugua aliweza kufika kwenye Instagram pia na kucaption maneno haya: "I am back on screen for just for the next month." Je, mpenzi mtazamaji, inamaanisha kuwa Janet Mbugua amerudi tu kwa kipindi cha mwezi mmoja tu au vipi kulingana na caption yake, "I'm back on screen just for the next one month"? Je, ebu unafikiria nini? Tueleze maoni yako kwenye comment section. Mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Usisahau kulike video hii na tupatane tena kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media.